Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo nimeungana na Suhaifa's Food tutaleteeni mapishi tofauti ya wali. Mimi nitapika biriani na rojo la kuku na Suhaifa's Food atapika wali wa ouzi ambao ni wali unaopikwa sana sana na watu wa Afghanistan. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji kuku. Nimetumia kuku kilo 1, tomato 5 za madonge ambazo nimezisaga, majani ya giligilani ama majani ya dania kiasi, kidonge cha supu nitatumia jumbo ama unaweza kutumia magi, chumvi kiasi chako, manjano kijiko kimoja kidogo, biriani powder kijiko kimoja chakula, pilipili manga kijiko kimoja kidogo, chicken masala kijiko kimoja chakula, garamasala kijiko kimoja chakula, vitunguu vya maji ambavyo nimevikata slice nyembamba, mafuta kikombe robo, maziwa ya mtindi ama yogurt kikombe kimoja, kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 4 vya kula, viazi nimetumia 3 ambavyo nimevikata, ndimu 2, rangi ya manjano kiasi, na mwisho kabisa utahitaji tomato ya mkebe. Kwanza kabisa tutataharisha kuku wetu. Katika kuku wako utaweka pilipili manga kijiko nusu kidogo, chumvi kijiko nusu kidogo, chicken masala kijiko kimoja kidogo, tangawizi na kitunguusaumu kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula, na mwisho kabisa utamkamulia ndimu 1 na utamchanganya kuku wako vizuri ili viungo vipate kukolea vizuri. Na ukishamaliza utamfunika kuku wako, umweke katika friji amarinate kwa masaa 3 ama zaidi. Baada ya masaa 3 tutatengeneza rojo letu la biriani. Katika karai lako utaweka mafuta kiasi, yakishapata moto kisha utaweka vitunguu vyako vya maji na utavipika mpaka vibadilike rangi. Hakikisha unakoroga vitunguu vyako kila masaa ili vipate rangi nzuri ya golden brown. Vikishapata rangi nzuri kama hii ya golden brown, basi vitunguu vyako viko tayari na utavitoa katika mafuta uweke katika sahani. Na kisha tutakaanga viazi vyetu. Katika viazi vako utaweka rangi ya manjano kijiko nusu kidogo na utachanganya vizuri. Na kisha tutachoma viazi vyetu. Utatumbukiza viazi vako katika mafuta na utavipika dakika 1. Tunafanya hivi ili rangi ya manjano ipate kushika na viazi. Vikishakuwa tayari utavitoa na utaweka kando. Na baada ya masaa 3 kuku wetu amekolea viungo kama unavyoona katika video, na tutamchoma kuku wetu. Katika pani yako utaweka mafuta vijiko 3 vya kula. Yawache mafuta yapate moto kiasi. Yakishapata moto kiasi utaweka kuku wako na utamfunika, uache kuku wako apikike kwa moto mdogo mdogo. Utamgeuza kuku wako kila masaa ili kuku wako apate kuiva na kupata rangi nzuri. Kuku wako akishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi kuku wako yuko tayari na utamtoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Na kisha tutapika rojo letu la kuku. Utaweka tomato zako ambazo zimesagwa, nimetumia tomato takribani 5, na utaweka spices ambazo tumezitaja hapo mwanzoni ambazo ni garam masala, chicken masala, biriani powder, pilipili manga, manjano pamoja na kidonge cha supu. Na utaweka kitunguusaumu na tangawizi kilichobakia, viazi na vitunguu maji ambavyo umevikaanga hapo mwanzoni, majani ya giligilani ama majani ya dania kwa jina lingine, maziwa ya mtindi ama yogurt kwa jina lingine, mafuta kikombe robo,
tomato ya mkebe takribani vijiko 4 mpaka 5 vya kula, na mwisho kabisa utakamulia ndimu moja iliyobakia, na utachanganya rojo lako vizuri na utafunika uache rojo lako lipikike kwa moto mdogo mdogo. Wakati rojo lako linapikika kwa moto mdogo mdogo, hakikisha moto wako sio mkali sana ili rojo lako lisipate kushika chini. Rojo lako likishaanza kuwa zito na kushikana kama hivi, mwisho kabisa utaweka kuku wako uliompika hapo mwanzoni na utakoroga rojo lako polepole ili viazi visivurujike, na utawacha rojo lako lipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka rojo lako lizidi kuwa zito. Wakati unakoroga rojo lako, utalikoroga polepole ili viazi visivurujike. Kisha utaangalia ikiwa viazi vako vimeiva, na ikiwa vimeiva basi rojo lako la kuku liko tayari. Imenichukua takribani jisaji moja mpaka rojo langu kuiva na kuwa hivi, na rojo langu la kuku liko tayari na nitaandaa katika bakuli. Na rojo langu la kuku la viazi liko tayari kama unavyoona katika video. Limeiva vizuri, ni zito na linapendeza, na sasa tutafanya wali wetu. Mahitaji ya wali: nimetumia mchele wa basmati glasi moja, ama unaweza kutumia mchele wowote upendao. Rangi nyekundu, zabibu, rangi ya machungwa pamoja na rangi ya kijani, na mwisho kabisa utahitaji chumvi kiasi chako. Kiupande wa wali, napenda kupika wali wangu katika microwave, ama unaweza kutumia rice cooker, ama unaweza kutumia mkaa ama jiko la gesi. Nimeroweka mchele wangu nusu saa na kisha nimeutoa maji, kisha nitaweka glasi 2 ya maji kwa sababu nimetumia glasi moja ya mchele. Nitaweka na chumvi kijiko nusu kidogo na nitakoroga vizuri, kisha nitafunika niweke wali wangu katika microwave kwa dakika 15. Na baada ya dakika 15 wali wangu uko tayari kama unavyoona katika video. Nitafungua na kisha nitaweka zabibu kiasi ili kupamba biriani yangu, na kisha nitaweka mafuta yale ya kuku yaliyobakia takribani vijiko 4 vidogo, na nitachanganya wali wangu vizuri. Na kisha nitachanganya rangi ya kijani na maji kiasi, na nitaweka katika wali wangu kama unavyoona katika video. Nimetumia takribani kijiko robo cha kila rangi, na utachanganya rangi ya machungwa na rangi nyekundu pamoja na maji kiasi, na kisha utaweka katika wali wako kama unavyoona katika video. Nitafunika na kisha nitarudisha wali wangu katika microwave takribani dakika 10. Na ikiwa utatumia jiko la gesi ama jiko la makaa, utarudisha wali wako na utafunika uache wali wako ukauke kabisa. Na baada ya dakika 10 wali wangu wa rangi uko tayari kama unavyoona katika video, umekauka na umeiva vizuri. Nitawacha upoe takribani dakika 10 kabla ya kuchanganya wali wangu. Na baada ya dakika 10 nitachanganya wali wangu polepole ili wali wangu usikatike. Na nitaandaa wali wangu katika bakuli kama unavyoona katika video. Wali wetu umeiva vizuri na umenyooka na unatoka mmoja mmoja, na wali wetu uko tayari. Na biriani yetu ya kuku ya viazi iko tayari kama unavyoona katika video. Nimeandaa kwa saladi, ndizi pamoja na pilipili ya maembe, ama unaweza kutumia pilipili yoyote upendayo. Enjoy biriani yako ya kuku kwa juisi baridi, yani biriani hii ni tamu
Ni tamu sana ajabu, na enjoy biriani yako ya kuku na viazi. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Please usisahau kuangalia video ya wali wa ozi kutoka kwa Suhai Fast Food, na ikiwa una maswali yoyote unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.